wengine 12. Tuelekee kwingine kwa ambapo watu 13 wamefariki na wengine 55 kupata majeraha mabaya katika ajali ambayo ilitokea mapema leo katika eneo la Salga kwenye barabara ya Nakuru kuelekea Eldoret. Aidha, ajali hiyo ilihusisha basi lililokuwa linasafiri kutoka Kisumu hadi Mombasa na ambalo lilipoteza mwelekeo baada ya breki kukatika na kugonga gari la kibinafsi upande wa nyuma. Kuna wababu walikuwa nasema hapo ndani ya gari haijafanywa service. So tukakuja, but gari ilikuwa inashindwa kupanda mamilima. Tukafika Kericho, watu wakasema hatuwezi endelea na safari. Mtushukishe kampuni angalie gari nyingine, tufanyaje itupeleke Mombasa. So watu wakakasirika hadi wakaslap madereva. Wakawaambia watafute gari nyingine tupeleke wapi? Mombasa. Wao wakashikwa wakasema kuna mechanic anatoka Kisumu. So mechanic akakuja akajaribu kutengeneza gari kwa nguruma. Tumekakericha from saa 1 hadi saa 7. Tumetoka saa 8 tuna 20 hapo. Tukikuja hivi gari kaanza kuja kwa kasi, inapita bumps haraka sana. So watu wakaanza kusema shida iko wapi, shida iko wapi? Hadi mwingine anasema atamulia mtoto hapo. Sasa ndo watu wakasema aje, acheni kupiga kelele. Driver amesema breki imekatika. Sasa tukakuja tu tunapitapita bumps mbio. Ndio hiyo gari kwa nini ikagonga hiyo gari kapo hivyo. Tukamka chini, mimi nikajipata tu kwa mshe hivyo. Naam.